tumetengeneza team ambayo inaitwa team Kram. Hiyo team inasikiza ufisadi kwa mbali, inahudumia. Hiyo team inasikiza uongo kwa mbali, inahudumia. Hiyo team inasikiza corruption na inahudumia. Na hiyo team itahakikisha Wakenya wapate haki zao. Huyu mheshimiwa Wamuchomba, this is the only man in UDA. Wale wengine wote wabaye skadu wadana na maneno ya lobby. Manake huyu mheshimiwa, kama kuna shida anaamka anasema watu wangu wa Dunguri ndio mtawatetea. Nani anawatetea? Ushuru ikiongezwa anakataa. Mambo ya corruption ikitoka anapiga. Chochote kikitokezea mbovu anapiga. Finance bill anakataa. Na nyingine fertilizer mbovu anakataa. Kwa hivyo huyu mheshimiwa bwana Roba, bwana Roba, umeoa ndume kamili. Huyu mwanamke ni shupavu. She is a strong lady and she is admired across the country. Wale watu wa Embakasi East wananiambia nisalamie Wamuchomba. Nikienda kule Nyanza wanasema salamia Wamuchomba. Tukienda kule Eastern wanasema salamia Wamuchomba. Tukirudi hapa Central wanasema. Kwa hivyo Wamuchomba kila mahali. Mheshimiwa, kazi nzuri unafanya. Jambo nyingine kwa hawa wanafunzi wetu, siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya watoto wetu. Na watoto wetu, mimi nikiwaangalia najiona, na nikijiangalia nawaona, kwa sababu mimi pia nilitoka katika familia iliyo chini kimaisha kule Kisumu Nyalenda slums. Na ni elimu ndiyo itakutoa kwenye janga la shida. Ni elimu ndiyo itakutoa kwa umaskini. Kwa hivyo kwa watoto wetu, mhakikishe ya kwamba mpate elimu iliyo bora, sio bora, elimu. Na tunaambia serikali kuu ya kwamba hao wazazi ambao wameketi hapa, wanamka kila siku asubuhi, mama anaenda kuoshea watu nguo, mama anaenda kuuza kuni, mama anauza mboga, wanafanya biashara tofauti tofauti, mzee anaendesha bodaboda, anaenda kwenye mjengo ili apate pesa kusomesha hao watoto, ili siku moja hao watoto wawatoe kwenye matope. Kwa hivyo serikali kuu haifai kuongeza karo ya shule kwa watoto wetu. Ni elimu ndiyo jambo ambalo mzazi anaweza patia mtoto wake. Ni elimu, na hiyo elimu ndiyo ni equalizer. Elimu ndiyo inaweza kukuweka kwenye meza pamoja na yule mtoto wa tajiri. Kwa hivyo tutapigania haki ya wananchi ya Wakenya kuhakikisha kwamba mambo ya elimu irudishwe chini. Kila kitu mbovu ikute chini. Madaktari katika hii nchi walipwe pesa zao. Wewe tuma mtoto aende asome, kisha akishasoma wewe uko na waziri ambaye pia hata hapo kanyaga class 1, kisha wewe ana amu mingi kushinda daktari. Nani anasaidia maisha? Na wewe waziri akishaingia pale, jamani, kazi yake ni wizi. Wizi asubuhi, wizi mchana, wizi jioni. Juzi nilisikia rais akisema yeye anaajiri watu kulingana na merit. Kwa wale ambao unaona ameajiri, kuna yeyote hapa amekulipa? Hiyo ni fitina mbovu. Jambo lingine, mimi nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, mliamka asubuhi mapema kwenda kupiga kura, kama jua inawaka, mahali zingine jua ilikuwa inanyesha, mkasema mnataka kuingiza serikali ya UDA. Na UDA saizi inawaadhibu. Mwenyezi Mungu ataadhibu watu wangapi? Wale wanaodhulumu watu na wale wanaokubali kudhulumiwa. Wale wanaodhulumu watu wataadhibiwa kwa kudhulumu watu. Wale wanaokubali kudhulumiwa wataadhibiwa vile vile kwa kubali kudhulumiwa. Kwa hivyo msikubali kama watu wa mlima kudhulumiwa. Maneno ya siasa ya pembeni mbili iwekwe kando. Tunataka rais
aliambia watu hapa ya kwamba mama mboga atatolewa hoja.